Hauwezi kusaidia maskini na ubaki kuwa the same. Lazima ukuwe tofauti. Leo hii Chief Godlove sio msanii wa muziki. Hafanyi chochote, sio actor, lakini ana umaarufu number 1 Kenya kushinda wasanii kutoka Tanzania. Hiyo ni kweli fresh kabisa. Wafuasi ambao wanafuata Chief Godlove hapa Kenya ni wengi. Babu, mimi siongeleangi watu ambao hawana msingi. I don't talk about failures in life. I talk about people that have wako na value. Watu ambao tukiketi chini tunaweza waongelea. Mimi siku zote naongeleanga mtu anaitwa William Samoei Arap Ruto, ni rais wa nchi kwa sababu ana value. Unapatiwa pointi? Sikia. Mimi hata pale Tanzania sijawahi ongelea mtu vizuri. Kwa sababu gani? Mimi kuna watu ambao mimi ninawajua na utajiri yao hayawasaidii watu wote. Mimi uweze kunipata siku moja mimi nasema Harmony Fresh, Domo Kongo ako fresh, nampiga kila siku kwa sababu mimi sioni umaarufu wake na sioni uzito wake. Lakini mimi nitaongelea Chief Godlove, nimwambie ya kwamba Chief Godlove hapa Kenya tunakuhitaji hata kushinda Tanzania. Bwana Kaspuli ni miongoni mwa wamba ambao umezama sana kule Tanzania, kuna mashabiki Tanzania hata kuliko Kenya. Yeye bwana, inakuaje bwana, Tanzania wanakukubali zaidi ama kule ndio nyumbani? Kule nyumbani mwanangu siku zote. Na sio nenda kaulize, hakuna mwenye mtu ambao ana umaarufu, hata wasanii wasanye kama 10, 20, 1000 Kenya hapo waweke wote ambao unajua ni shupavu. Hakuna mwenye anashinda na umaarufu Tanzania. Tanzania nyumbani. Tanzania siku zote, na ndo maana na waenzi. Tumekuwa kitambo tukiongea tofauti kuhusu Tanzania, lakini ndugu yangu, baada ya fujo kufanyika hapa Kenya ndo tulijua Watanzania wako mbele sana kutushinda. Siku zote tuseme ukweli babu. So Tanzania nyumbani bwana. Oh, nyumbani, you know, nilikwambia mambo yakikuwa mbaya hapa. Tunaona Crown FM. Tuko pale kizi mwanangu. Crown FM tuko na Mujaku pale tunapiga vipindi kuruka, eh? Alafu pale namtafuta mwamba. Yoitwa Chief Godlove, eh? Basi tunakaa naye, tunazunguka naye kwa sababu siku zote mimi namtambua yule mwamba kabisa. Yaani siku zote namtambua Chief Godlove sana. Haya mwanangu Kaspuli, umeweza kutaja kule Tanzania kwamba kuna mwamba fulani kijana ambaye anajulikana kama King Godlove, yule Chief Godlove ambaye wengi tu kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba yule mwamba hana hela. Pesa zake zote anazitoa kwa mambo ya kishetani shetani, yuko kwenye Illuminati. Je, inakuaje? Unajua siku zote, unajua mtu yote ambaye anataja mtu Illuminati, ukiangalia maisha yake sana, utapata ni mtu anaishi kwa vitongoji duni. Hakuna siku nye tajiri ambaye ana hela atasema kuna mtu ni Illuminati. Hakuna siku ambayo mtu ameenda shule akarudi akasoma na akajua ya kwamba watu wanaweza kuwa tajiri ataita mtu Illuminati. Na kama kweli watu wanasema yeye ni Illuminati, basi mimi ningependa kuwa Illuminati. Kwa sababu kama Illuminati ndio inafanya unalisha wamama zaidi ya 1000, unawalisha, unawapelekea chakula ya kupelekea watoto wao mayatima, wajane, then mimi ningependa kuwa hiyo Illuminati basi. Chief Godlove amefanya kazi ambayo sisi tungetamani sana hata sisi wa Kenya tukue na mmoja wetu hapa. Kuna wanasiasa ambao wameiba nchi mzima lakini hawajai peleka hata paketi moja ya maziwa kwa wajane na mayatima. Unapata hiyo pointi? Mtu yote ambaye anajituma anasema ya kwamba anapata kidogo aenda kule na wenzake ambao wanaumia, amekumbuka kijiji chake. Yule mwamba anatoka Dar es Salaam anaenda kijijini, anachinja ng'ombe, anachinja, anaweka chakula, anaita kijiji mzima, anawaambia njooni kuleni, bebeni mchele, bebeni sukari, bebeni mahindi, na anawapea mtaji. Sio kitu ambao unaweza kuchukulia mzaa. Hiyo ni mtu ambao ako na roho ya Mwenyezi Mungu peke yake anaweza kufanya. Mbona mabilioners wengi wako na mabilioni wananunulia mahawara wao magari, lakini Chief Godlove anafanya na hataki hata kiti ya kura ya siasa. Ni watu wachache sana na sample kadhaa. Yaani ukitafuta watu kama wakina Chief Godlove utahesabu 1, 2, 3, bara Afrika mzima wako watano peke yake. Wangapi? Watano. Mmoja wao akikuwa Dangote, yule tajiri. Dangote. Mwingine anaitwa TB Joshua, alikuwa anabeba matrela anapelekea watu. Yaani kwa watu ambao wanatajwa, ambao wana jina na umaarufu, Chief Godlove ni watano Afrika peke yao ambao wao wameamua kusaidia maskini na kusikia shida ambazo maskini wanapitia. Yule ambaye anasema mtu ni Illuminati, wewe mwenye sio Illuminati, mbona ulichangia lini mwisho kwa mayatima? Ulichangia lini mwisho kwa wajane? Tuache kukua watu wa kusema kwamba maisha kitupiga inakuwa ni sababu ya kwamba mtoto mdogo
kama Chief Godlove amefanikiwa kimaisha, akipata hela mnaanza kusema kwamba Illumina, Illuminati. Na mimi nitakwambia kitu moja. Hauwezi kusaidia maskini na ubaki kuwa the same. Lazima ukuwe tofauti. Leo hii Chief Godlove sio msanii wa muziki. Hafanyi chochote, sio actor, lakini ana umaarufu number 1 Kenya kushinda wasanii kutoka Tanzania. Hiyo ni kweli fresh kabisa. Wafuasi ambao wanafuata Chief Godlove hapa Kenya ni wengi. Babu, mimi siongeleangi watu ambao hawana msingi. I don't talk about failures in life. I talk about people that have wako na value. Watu ambao tukiketi chini tunaweza waongelea. Mimi siku zote naongeleanga mtu anaitwa William Samoei Arap Ruto, ni rais wa nchi kwa sababu ana value. Unapatiwa pointi? Sikia. Mimi hata pale Tanzania sijawahi ongelea mtu vizuri. Kwa sababu gani? Mimi kuna watu ambao mimi ninawajua na utajiri yao hayawasaidii watu wote. Mimi uweze kunipata siku moja mimi nasema Harmony Fresh, Domo Kongo ako fresh, nampiga kila siku kwa sababu mimi sioni umaarufu wake na sioni uzito wake. Lakini mimi nitaongelea Chief Godlove, nimwambie ya kwamba Chief Godlove hapa Kenya tunakuhitaji hata kushinda Tanzania. Njoo Kenya. Kenya wanalia wale washikaji wale wacha sijui ni kuitie mgani hapa. Wacha nikuitie mmoja hapa hivi. Wacha nikuitie mmoja hapa. Nijeo jamaa. Nijeo jamaa. Huyu huyu mshikaji huyu vile unamuona. Anamjua? Anajua Chief Godlove kabisa. Na anasikia ananiambia kama kuna mtu mwenye anatambua ni yeye. Si unamjua? Si unamfahamu? Na si unamfuatilia? Na huyu ni jamaa ambao anafundisha kuhusu maisha na kuhusu mafundisho ambayo inabadilisha more than 1000 youths wako kwenye shule yake. Lakini akimsikia Chief Godlove anasema namkubali yule mwamba. Asante bwana. Nataka tu uconfirm. Yeah, confirm. This man ni mtu mwenye ukitaka kusikia kuhusu theolojia, kuhusu ukimwangalia kwenye internet ni mkubwa sana, lakini yomfuata. Asante sana bwana. So mimi naweza kurudia kwa kusema kitu moja. Ni ombi letu. Sisi tunaomba ya kwamba Chief Godlove umekaribishwa sana Kenya. Na tunaomba ukuje, nilisikia anafungua kanisa hapa Kenya. Akuje afungue kanisa. Kama kanisa yake inasaidia vile nasaidia, tuko tayari kuingia kwenye hiyo kanisa. Kama mafunzo yake itafanya vijana wafikirie tofauti na waanze kutengeneza la tofauti, tuko na yeye nini bampa tu bampa. Na nisikwambie, nisikudanganye. Mimi nimekuwa juzi Goma. Goma unajua mimi nina jina. Lakini jina langu sio kubwa kushinda Chief Godlove in Goma. Wanamtazama kwenye maruninga, kwenye mitandao, wanakaa chini, wanaweka runinga kuangalia mafundisho ya Chief Godlove. Hapa Uganda usiseme wanamsikiliza kama DC. Wachana kutoka hapo Uganda. Chief Godlove ndio the only person mwenye akona influence na sio msanii. Kazi ipo. So mimi nakurudilia kwa kusema hivi. Kama watu wanasema Illuminati ni hivyo, mimi ningependa kwa sasa Illuminati kwa sababu gani? To be very honest, there is nothing like Illuminati. Amna. Hiyo ni kitu ambao wamaskini wamekaa pamoja, wametafuta sababu ya kuongea chanzo na kisababu wao hawajafanikiwa kwa maisha, wanabandika mtu ambaye amefanikiwa kimaisha ni Illuminati. Leo ukiuliza wale wasanii wote ni wakubwa, utaambiwa wasanii wote wakubwa ni Illuminati. Mapolitician wakubwa ni Illuminati. Babu, watu wanafanya kazi, watu wanajituma. Watu wanafanya kazi na wanajituma na wanatafuta mtaji. Wewe usikae pale chini kazi unangurumisha mwanamke usiku mzima unampendua, utake kufanya kazi unasema watu Illuminati. So ninasema hivi na narudia ya kwamba Chief Godlove ana remain kukua number 1 ambaye anajulikana Kenya, Tanzania, Uganda, Kongo sasa usiseme. Tunamwambia njoo karibu Kenya. Tutakulaki. Mimi mwenyewe nilikuwa juzi tukikaa pale Ikulu, na hata rais wa nchi anamtambua yule Chief Godlove. Akikuja hapo utamwona ameenda Ikulu kukutana na William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Sisi ni watu ambao tunaangalia watu ambao wanasaidia watu. Watu ambao wana roho safi. Watu ambao wako. Sasa nikuulize Illuminati. Ulimuona yule mama alienda kuimba kwenye nini yake? Kwenye show ya kwa show yake. Yule anaimba Christian, anaimba wimbo za injili. Na nilisikia Watanzania wamesukuma yule mama paka kiwango ya kwamba wanamkashifu kwa kwenda kwenye show ya Godlove. Ukiwauliza ni chanzo, wanahisi Godlove sio mtu wa Mungu. Yeye kampigia yule mama na mama akasema kwamba nimebarikiwa na wimbo zako, njoo ubariki wengine. Mimi napenda yule mama na namwambia yule mama usiombe mtu yote msamaha. Ulienda kuhudumu
kazi ya Mungu kwa wamama ambao wameketi chini, ulienda kuwaimbia na ulienda kuwapea mambo ya Mungu, ulifanya kazi ya Mungu, usiende kuomba mtu yote. Chief Godlove anabaki kukua number one. Number one. Kwa wale ambao wanasema ni scammer na pesa zake si za kweli. Ni watu ambao hawana msingi ya hela. Wewe ukipata leo hela, the reason why watu kuiti Illuminati, watu wakuiti scammer, watu wakuiti mwizi, ni kwa sababu una mandevu tu na kipara, hauna hela kwa mfuko. Hiyo tu. Lakini pata mtaji. Ndugu yangu, wewe ndio utakuwa mimi ndio mtu wa kwanza kusema wewe Illuminati mimi. Kwa sababu hakuna siku nye maskini atajua ya kwamba mtu anaweza kutengeneza hela bila kuwa Illuminati. Watu wote watachukulia, watu wote wanatafuta chanzo. Na ndio maana unasikia kuna wakati kuna maandamano, mtu anachukua anaenda kuchoma nyumba, unamuuliza nyumba imekosea nini? Kwa sababu hasira iko na mtu wa roho ya kwamba huyu anafanikiwaje ananua gari? Na mimi sijanunua gari. Yule bwana anafundisha mafundisho ambao ni ya kawaida ya kiasili ya kwamba you just need discipline to become someone. Na you need to be consistent to become someone. Na amebadilisha maisha ya watu. Na ninakwambia, idea Chief Godlove akuja hapa, utaona vile atajaza. Mombasa kwanza itakuwa ni 6,000, 7,000 wamekuja kumuona. Ana umaarufu kushinda wasanii. Kweli.